It's your boy Mvunjo Boy aka Baba la Baba, ni ule ule mtangazaji wako wa kila siku wa mtaa kwa mtaa. Leo tupo katika viwanja vya Sini Atlas Makondeko Ujiji, lakini pia tuko tumekuja kufuatilia mkule mpambano wetu pendwa ambao unaitwa Kigoma Music Talent, au sio? Lakini pia usisahau kusubscribe katika account yetu ya YouTube ambayo inaitwa Nyema TV au Mshas TV. Unatupata vema, lakini pia usisahau kugonga alama ya kengele. Unakuwa umetupata kinyama nyama, unakuwa umechangia kizazi sana, au sio? Lakini pia vile vile leo kutakuwa kuna wasanii wakuja perform show, na naamini kwamba wamejipanga vyema na watafanya vizuri zaidi zaidi na zaidi, au sio? Ngoja tudumbukie ndani alafu then tukacheki kitu gani kinachoendelea. Let's go now.